Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eli Kangoliga. Mimi ni mwana kikundi katika kikundi cha Mahweta Irundi. Nipo katika jumuiya hii ya SST. Napenda kutuma salamu nyingi za Pasaka kwa ajili ya wafadhili wetu ambao ni Karimu. Tumejifunza mengi, tumejifunza ufugaji bora, kilimo bora, na kama mnavyotazama hapa tuko shambani, tumepanda mahindi lakini kwenye mipaka tumeweka alizeti, lakini pia tumepanda na choroko. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu katika somo hili tumeweza kunufaika na tunaendelea kunufaika. Lakini bado wanachama wengi sana wanahitaji pia kuwa katika vikundi hivi vidogo vidogo ili kwamba viweze kuwatunza katika familia zao. Kwa upande huu wa kushoto ni mahindi ambayo tulifunishwa kwa kupanda mbolea, lakini pia ni mbegu bora ambayo tayari tukapanda mbegu ambazo tumenunua madukani. Kwa hiyo sasa ni mahindi yaliyozaa sana na ni kweli yamekuwa vizuri na mnavyoyaona kama yalivyokuwa yamezaa na hayo mengine tuliyokata ambayo yako katika dumu. Ni mbegu bora kutokana na mafunzo tuliyojifunza kwenye shirika la SST. Lakini kwa upande huu wa kulia kama mnavyoona ni hao ambao walipanda mbegu tu za kawaida lakini pia bila mbolea wala kutumia utaalamu wowote. Lakini kwa hiyo katika somo hili tunajifunza kwamba upandaji bora ni muhimu lakini pia mbegu lakini pia kutumia na mbolea. Ninaitwa Stella Disanula, ni mwana kikundi cha mshikamano. Natuma salamu zangu za Pasaka ziwafikie wafadhili wetu wanaotupa mafunzo ya ufugaji wa nguruwe Karimu. Kweli wametupa mafunzo mazuri ya ufugaji wa nguruwe, kuboresha mabanda, kufanya usafi na kuwalisha nguruwe kwa wakati na kuwatunza na kuendelea kuwapa madawa na kuendelea kuwapa chakula cha kuboresha nguruwe na kupiga sindano baada ya miezi mitatu. Kabla ya kupewa mafunzo ya kuboresha mabanda, nguruwe wetu walikuwa wanakaa chini na kuendelea kuishi sio vizuri, maisha mabaya. Lakini baada ya kupewa mafunzo tumeboresha nguruwe wetu kiasi wanaishi vizuri.